tumefanya kazi na Irote kwa headquarter kwa muda mrefu. Ni asante watoto wa Irote, mukae pamoja, muishi mkiwa wa Kristo vile baba yenu amekuwa na vile babu yenu alikuwa. Mkutano wa Triki nimeiga mfano mzuri. Hivi karibuni tulikuwa hapa na High Priest Irote kama amestaafu, hakungoja akufe ndio tuweke mtu. Alikubali kustaafu na mkutano wa Triki mkakubali kutuita na tukakuja kama headquarter, tukaapisha bishop. Mshike mkutano wa Triki vizuri, hii ni wakati wenu. Wesi haleluya. Wesi haleluya. Mlema yukana. Mlema yukana. Hiki ni chono kilisha mbwani. Na kwenye kwa mwanamu makuwa kilisha mbwani wa Masai. Dogo wangu wa kibishop kisanya, vile haipisha na mwita, anapo kucha hivyo. Tunasema na mna hii. Mikuru yo, chikwaka seburane. African Church of the Holy Spirit, Lugala headquarters. Thank you, Archbishop.